Kwa majina naitwa Ali Saidi Kibula. Tukio ndo kama hilo lilotokea, baba kuanzia saa 2 asubuhi nimeanza kumtafuta baba, maana alikuwa ni tarehe yake ya kesi ya kwenda mahakamani. Mtoto wake wa pili. Kwa hiyo mwenyekiti akanipigia simu akaniambia baba mbona hajafika. Kwa hiyo baada ya hapo nikaanza kumtafuta mzee huko na kule, nikaenda kwa baba yangu mkubwa nikamuulizia. Baada ya kufika kwa baba mkubwa akaniulizia, akaniambia bwana, babako amefika hapa, lakini hapa kuna vitu kadhaa ameacha. Ameacha jembe. Baba mkubwa ni nani? Baba mkubwa anaitwa Kaya Mwenjuma. Okay. Kwa ameacha jembe hapa, ameacha nyundo, ameacha na reli ya kumwagia jembe. Hatujajua ameenda wapi. Iko lini? Jana. Jana saa 2 asubuhi. Okay. Kwa baada ya pale nikaenda kumtafuta baba katika mizunguko yake hapa na pale, sehemu ambazo anapozika. Sijamuona. Nikarudi tena kwa baba mkubwa nikamuuliza, akaambia babako bado hajafika. Inapita saa 7 nikapata taarifa kwa mwanangu anaitwa Saidi. Akaambia baba amekuja shuleni, babu amekuja shuleni, akanipa shilingi 2000, akanipa na manati. Okay. Ila hajaniambia anaelekea wapi. Kwa baada ya pale tukaendelea tu kutafuta, akaambia ndugu zangu wa karibu, na nikaendelea kumpa taarifa na mwenyekiti. Tukatafuta paka saa 4 usiku, hatujaona mwelekeo wote. Akasema basi tupumzike, sababu baba ni mtu mzima, hatujui kaenda wapi. Kwa hiyo tutaendelea kufanya mahusiano kwa ndugu zetu wa jirani, baba hajafika. Kwa hiyo ilipofika saa 12 asubuhi, mwanangu mtoto wa kakaangu anaitwa Abdi akafika kwa babu yake pale. Fika pale babu yake akaambia wanangu, kama kuna uwezekano hebu mtoke hapa muende shambani kule anakolima babu yenu. Kweli mwanangu akatoka mwanangu akatoka na mdogo wangu anaitwa Isa. Akatoka kweli nyumbani, wakaja paka hapa shambani. Kuja shambani wanachokutana nacho ni babu yao kujinyonga. Wakanipigia simu, bwana faza huku babu amejinyonga. Walimkuta akiwa juu ameshajinyonga, yani ananinginia, ametumia kamba ya nanili ya neti. Kwa hiyo baada ya pale tukaendelea kutoa taarifa kwa viongozi wetu wa karibu ambao ni mwenyekiti, diwani na mtendaji. Kweli watu wakafika na watu majirani, ndugu jamaa wote wamefika kama unavyowaona. Kwa hapa tunasubiria polisi ili tuweze kupata information kamili.